Leo tujifunze neno la Mungu kwa mahubiri yenye kichwa umuhimu wa ibada. Ibada ya siku ya Sabato, ibada ya siku ya tatu, ibada za sikukuu na nyakati za sala za kawaida, vyote ni ibada kwa Mungu. Basi, kwa nini tunapaswa kushika ibada? Watu wengi hufikiri kwamba ibada inahusu kuhudhuria kanisani, kuimba sifa, kusikia neno la Mungu na kusali. Leo tuthibitishe kupitia Biblia kwa nini Mungu ameturuhusu ibada, na tutafakari juu ya jinsi gani sherehe ya ibada ni muhimu kwa roho zetu na jinsi ilivyo yenye maana katika ulimwengu wa kiroho. 영적인 어떤 부분을 차지하는 것인가를 오늘 경의 가르침 속에서 확인해 보는 시간을 가져보도록 하겠습니다. Tufungue Zaburi sura ya 50. 열어주시기 바랍니다. Tuangalie Zaburi sura ya 50 mstari wa kwanza. 함께 보겠습니다. Mwenye nguvu, Mungu Bwana asema na kuita dunia, tangu mawio ya jua hadi mahali pake liendapo kutua. Kutoka Sayuni penye uzuri mkamilifu, Mungu anaangaza. Mungu wetu anakuja na hatakaa kimya, moto uteketezao unamtangulia, akiwa amezungukwa na tufani kali. Anaziita mbingu zilizo juu na nchi, ili aweze kuwahukumu watu wake. Nikusanyeni watu wangu waliowekwa wakfu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Neno dhabihu hapa linamaanisha ibada. Katika Agano la Kale neno dhabihu linatumiwa, na katika Agano Jipya neno ibada limetumiwa. Maneno yote mawili yana maana sawa. Kwa njia hii, Mungu anatujulisha kupitia Zaburi 50, nikusanyeni watu wangu waliowekwa wakfu, waliofanya agano nami kwa ibada. Basi, kwa nini ibada ni lazima na kwa nini ilianza? Ili wanadamu waelewe hili, Mungu anaelezea jambo hili kupitia historia ya bustani ya Edeni. Hakukuwa na haja ya ibada kabla Adamu na Eva hawajatenda dhambi kwa kula tunda lililokatazwa. Baada ya kutenda dhambi, Mungu alifunua njia ya kurudisha utukufu wa Edeni kupitia Abeli na Kaini, wana wa Adamu na Eva. Kuanzia wakati huo, semi dhabihu ya Abeli na dhabihu ya Kaini zikatokea katika Biblia. Kwa maneno mengine, ili waweze kurudisha utukufu wa bustani ya Edeni, Mungu alianzisha mfumo wa ibada. Kwa kweli sisi ni wenye dhambi wa mbinguni waliotupwa chini duniani. Ili tusamehewe dhambi zetu na tukutane na Mungu, ibada ilianzishwa kama wakati wa neema. Ndiyo maana kuhudhuria ibada katika tarehe na nyakati zilizoamriwa ni muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Ni kwa sababu mapenzi ya Mungu ya kuruhusu wenye dhambi wa mbinguni wasamehewe yamo katika ibada. Isitoshe, ibada pia ina maana ya kutoa shukrani kwa ajili ya neema ya upatanisho. Kwa sababu hii, manabii na mitume wa kanisa la mapema waliwaonya watakatifu, lazima tusipuuze ibada kamwe. Tuangalie Waibrania sura ya 10.
히브리서 Waibrania 10장 sura ya 10 mstari wa 22절의 22. 말씀 함께 보시겠습니다. Sisi na tumkaribie Mungu kwa moyo mnyofu kwa imani timilifu, mioyo yetu ikiwa imenyunyizwa damu ya Kristo na kuwa safi kutokana na dhamiri mbaya, nayo miili yetu ikiwa imeoshwa kwa maji safi. Tushike kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba, kwa maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Tuangaliane na kuhimizana sisi kwa sisi katika upendo na katika kutenda mema. Wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadiri tuonavyo siku ile inakaribia. Kwa ufupi, hatupaswi kuacha kukutana pamoja kwa ajili ya ibada kama wengine walivyo na desturi ya kufanya. Badala ya kufuata desturi yao, tunapaswa kuhimizana kukusanyika pamoja tunapoona siku tukufu ya Mungu inakaribia. Hili ndilo somo ambalo Waibrania sura ya 10 mstari wa 25 inatufundisha. Kwa hiyo, ibada ina maana muhimu sana. Tuendelee na mstari wa 26. Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Maana yake haibaki tena ibada kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao, utakaoangamiza adui za Mungu. Katika Waibrania sura ya 10 tunaweza kuthibitisha fundisho hilo kali la Biblia la kutoacha kukutana pamoja ili kumwabudu Mungu kama wengine walivyo na desturi. Badala yake, tunapaswa kuhudhuria ibada kwa bidii zaidi siku tukufu ya Kristo inapozidi kukaribia. Basi tuone somo ambalo nabii Isaya anatutolea kuhusu kwa nini ibada imekuwa ya lazima kwetu. Tufungue Isaya sura ya 59. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake, ili asisikie. Kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu na vidole vyenu kwa hatia. Midomo yenu imenena uongo, nazo ndimi zenu zimenong'ona mambo maovu. Nini kimetutenga sisi na Mungu wetu? Maovu yetu. Dhambi zetu zilitengeneza pengo kati ya Mungu na sisi. Uhusiano wetu na Mungu umekuwa mbali kwa sababu ya dhambi zetu. Basi Mungu alizibaje hilo pengo? Kupitia ibada, utengano huo unaweza kuondolewa. Kwa hiyo, Biblia inatufundisha kwamba kupitia wakati wa ibada, Mungu yuko pamoja nasi, hukutana nasi na husamehe dhambi zetu tulizotenda wakati uliopita. Baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, Mungu aliwaamuru Abeli na Kaini wamtolee dhabihu. Tuendelee na Mwanzo sura ya 4. Tuangalie Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanaume. Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake. Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima. Baada ya muda Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake. Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni. Dhabihu ya Abeli na dhabihu ya Kaini zimetajwa kwa mara ya kwanza katika Mwanzo sura ya 4.
등장하고 있습니다. 이 Hebu 장면을 tuone jinsi mwandishi wa Waibrania alivyoelezea tukio hili katika Waibrania sura ya 11. Tufungue Waibrania sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 4. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu. Abeli alimletea Mungu nini? Dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki, Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani bado ananena ingawa amekufa. Hapa Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kaini alileta baadhi ya mavuno yake naye akamtolea Mungu dhabihu ya nafaka. Abeli alimtolea wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake kama sadaka kwa Mungu. Maana ya sadaka hizi mbili ni nini? Sadaka zote mbili zilitolewa kwa unyofu wote. Walakini Mungu alikubali sadaka ya Abeli tu. Mungu hakukubali sadaka ya Kaini. Tofauti ilikuwa nini? Dhabihu ya Abeli ilikuwa dhabihu ya damu. Ili dhambi zetu zisamehewe, lazima kuwe na dhabihu ya Kristo msalabani. Kwa sababu hii, tangu siku za Abeli na Kaini, Mungu alitofautisha kati ya dhabihu alizotaka na dhabihu ambazo hakutaka. Kwa upande wa unyofu, Kaini aliweka juhudi zaidi. Alipanda mbegu, akazitunza na kuzimwagilia maji kwa wakati unaofaa. Mungu hakuikubali dhabihu ya Kaini, ingawa ilitolewa kwa moyo wake wote, lakini aliikubali sadaka ya Abeli iliyotolewa kwa kumwaga damu. Ukweli kwamba sadaka zao zilikuwa tofauti haukuwa tatizo. Wote wawili waliweka juhudi kubwa kwenye dhabihu, lakini alichotaka Mungu ni dhabihu iliyobeba maana ya msamaha wa dhambi. Hii inaonyesha jinsi Kristo atakavyoziba pengo kati ya Mungu na sisi kwa njia ya kumwaga damu yake. Tuthibitishe hili katika Waefeso sura ya 2. Tuangalie Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa mbali na Mungu, sasa mmeletwa karibu. Tumeletwa karibu kwa njia gani? Kwa njia ya damu ya Kristo. Nini kilitokea kwa njia ya damu ya Kristo anayefananishwa na mwana-kondoo? Tumeletwa karibu kwa njia ya dhabihu ya Kristo. Mojawapo ya sababu Mungu aliona sadaka ya Abeli kuwa bora na akaikubali ilikuwa kwamba Kristo ambaye amefananishwa na mwana-kondoo atazisamehe dhambi za wanadamu na kutuleta karibu na Mungu kupitia dhabihu yake msalabani. Kwa hiyo, kama ilivyoandikwa katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 13, nini kilitokea? Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa mbali na Mungu, sasa mmeletwa karibu kwa njia ya damu ya Kristo. Kwa ufupi, damu ya Kristo inatuleta karibu na Mungu. Tuendelee na mstari wa 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa mbali na Mungu, sasa mmeletwa karibu kwa njia ya damu ya Kristo. Kwa maana yeye mwenyewe ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi tuliokuwa wawili, yaani Wayahudi na watu wa mataifa, tuwe wamoja kwa kuvunja kizuizi na kubomoa ule ukuta wa uadui uliokuwa kati yetu, kwa kuibatilisha ile sheria pamoja na amri zake na maagizo yake, alipoutoa mwili wake, ili apate kufanya ndani yake mtu mmoja mpya badala ya hao wawili, hivyo akifanya amani naye katika mwili huu mmoja. Kusudi lake jingine lilikuwa nini?
awapatanishe wote wawili na Mungu kupitia msalaba, ili kwa huo msalaba akaangamiza uadui wao. Alikuja na kuhubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na pia akahubiri amani kwao waliokuwa karibu. Kwa maana kwa kupitia kwake sisi sote tunaweza kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Hivyo basi, ninyi sasa si wageni tena wala wapitaji, bali mmekuwa wenyeji pamoja na watakatifu na pia jamaa wa nyumbani mwake Mungu. Kwa ufupi, tumekuwa sehemu ya familia ya Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kupitia Waefeso sura ya 2, tunaweza kuelewa kwamba tulitenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu na hatukuweza kumkaribia. Walakini sasa katika Kristo Yesu tumeletwa karibu kwa njia ya damu ya Kristo. Kwa sababu hiyo, Biblia inasema kwamba sisi si wageni tena wala wapitaji, bali tu jamaa wa nyumbani mwake Mungu. Kwa ufupi, tumekuwa familia ya Mungu. Mungu alituruhusu kumwita Mungu Baba na Mama, na kuwaita waumini wa Sayuni ambao wako katika ukweli kaka na dada. Mungu alitimizaje haya yote? Mungu alitimiza haya kupitia agano la ibada. Baadhi ya waumini huuliza kuhusu maneno dhabihu na ibada. Huenda wengine hawaelewi maana yake vizuri, hivyo tuangalie Kutoka sura ya 12 mstari wa 23 kwa pamoja. Tuangalie Kutoka sura ya 12 mstari wa 23. Bwana apitapo katika nchi yote kuwapiga Wamisri, ataiona damu juu ya vizingiti na kwenye miimo ya milango, naye atapita juu, wala hatamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zenu na kuwapiga ninyi. Shikeni maagizo haya yawe. Tunapaswa kuyatii kama nini? Kanuni ya kudumu kwenu na kwa ajili ya wazao wenu. Mtakapoingia katika nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, shikeni desturi hii. Watoto wenu watakapowauliza, sikukuu hii ina maana gani kwenu? Basi waambieni, hii ni nini? Dhabihu ya Pasaka kwa Bwana, ambaye alipita juu ya nyumba za Waisraeli katika nchi ya Misri na hakudhuru nyumba zetu alipowapiga Wamisri. Ndipo watu wa Israeli waliposujudu na kuabudu. Tunashika ibada ya Pasaka kila mwaka. Kitabu cha Kutoka kinasema nini kuhusu ibada ya Pasaka? Ni dhabihu ya Pasaka. Je, hii si sababu Yesu anarejelewa kama mwana-kondoo wa Pasaka? Hata huko Misri miaka 3,500 iliyopita, Mungu alipita juu ya nyumba ambazo zilikuwa na damu ya mwana-kondoo wa Pasaka ili maafa yasiwaguse. Kwa upande mwingine, nchi yote ya Misri ilipigwa na pigo ambalo kila mzaliwa wa kwanza aliwawa. Tukio hili la kutisha limeandikwa katika Biblia. Kuhusu ibada, Mungu anasema, wakusanye wote waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mungu alirejelea Pasaka kama ibada na kama dhabihu katika Kutoka sura ya 12. Kwa hiyo Mungu alikubali sadaka ya Abeli na kusema kwamba alileta sadaka bora zaidi kuliko Kaini, kwa sababu sadaka ya Abeli ilikuwa dhabihu kwa njia ya damu ya mwana-kondoo na sadaka ya Kaini ilikuwa dhabihu bila kumwaga damu. Kwa kuwa ilikuwa dhabihu ya mazao, Mungu aliona sadaka ya Abeli kuwa bora kuliko ya Kaini.
하나님께서 가인의 것보다는 아벨의 제사가 Mungu 앞으로 aliikubali 이 sadaka ya 위에 Abeli, 죄를 naye akaikataa 사면시키고 sadaka ya Kaini 아주 kwa sababu 중차대한 mapenzi yake 이와 같은 makuu ya 것 kusamehe 뜻이 dhambi za 그 wanadamu 속에 yaliwekwa katika 내포되어 dhabihu 있었기 ya 때문에 damu. 아벨의 제사를 받아들이시고 가인의 제사를 하나님께서 거절하셨던 것입니다. Mungu 가인에게 hakuwa na 하나님께서 kinyongo dhidi ya 뭐 Kaini. 원한이 있어서 그랬던 것은 결코 아니죠. 그러나 Moja 제사의 ilikuwa 어떤 dhabihu 그 ya damu na 방향성이 nyingine ilikuwa 한 dhabihu 사람은 bila damu. 피 흘림의 제사, 한 사람은 피 흘림이 없는 제사. 피 Mungu 흘림이 있는 alionyesha 그 mapema kile 제사를 atakachofanya kwa 지어서 ajili ya dhambi za 그의 wanadamu 모든 kwa 죄를 kukubali dhabihu ya 하나님께서 damu. 어떻게 하신다는 뜻을 미리 보여주셨던 것이죠. 그래서 Ndiyo maana 아벨의 imeandikwa katika 제사는 Waibrania kwamba 가인의 Abeli 것보다 alimletea 더 Mungu 나은 sadaka 제사를 iliyo bora 하나님께 zaidi 드렸더라. kuliko Kaini. 히브리서에는 그렇게 기록이 되어 있었던 것입니다. 결국 Hatimaye Yesu Kristo alipokuja hapa duniani kama mwana-kondoo wa Pasaka na kutolewa kuwa dhabihu, nini kilitokea kwa uhusiano kati ya Mungu na sisi? 하나님과 멀어져 있던 그 관계를 어떻게 한다는 것입니까? 십자가에 Kupitia 피 흘려 kumwaga damu 돌아가심으로 kwake 말미암아 msalabani, je, hakurudisha 하나님과 우리 uhusiano 사이를 huo? 어떻게 해 놓으셨습니까? 서로 Mungu alituleta 연결해 karibu. 놓으시고 가깝게 해 놓으시고 Matokeo 과거에는 yake, Biblia inatufundisha kwamba sisi ambao tulikuwa wageni na wapitaji zamani, 하나님의 권속이 되게 sasa tu sehemu ya familia ya Mungu. 만드셨더라고 이렇게 성경은 우리에게 또 알려주고 있는 것입니다. 이래서 Hii ndiyo maana 예배는 ibada ni 우리에게 muhimu 있어서 sana kwetu. 참으로 중요합니다. 그래서 Ndiyo maana Mungu 예배에 alisema 모이는 hatupaswi 것을 kamwe kuacha 편안한 kukutana 어떤 pamoja kwa 사람들의 ajili ya 습관과 ibada. 같이 절대 하지 말라. 너희는 Je, 항상 Mungu hatukumbushi 하나님께 kwamba 여호와께 lazima siku zote 예배해서 tumwabudu yeye 모두가 ili kwamba tuweze 구원받고 kuokolewa, 죄사함을 kupokea msamaha wa 이루는 dhambi na 천국 kurudi 고향으로 nyumbani kwetu 돌아와야 된다는 mbinguni? 사실을 하나님께서 우리에게 일깨워주고 계신 것 아니겠습니까? 우리 계속해서 Tuendelee kuthibitisha kupitia 6월절 Biblia kwamba 희생제물이 Kristo 되신 alifanyika 그리스도의 dhabihu ya 모습을 Pasaka. 한번 확인해 보도록 하겠습니다. 고린도전서 Tuangalie 5장 Wakorintho wa 7절의 kwanza sura ya 말씀 5 mstari wa 7. Tuangalie sura ya 5 mstari wa 7. 너희는 Ondoeni 무릎을 chachu ya 넣지 kale 않게 ili mpate kuwa 새 donge 덩어리가 jipya 되기 lisilotiwa 위하여 chachu, kama vile mlivyo. 누룩을 내어버리라. Kwa maana 우리의 Kristo 유월절 양 ndiye nani? 누구라고요? Mwana-kondoo 곧 wetu wa 그리스도께서 Pasaka amekwisha 희생이 tolewa kuwa dhabihu. 되셨느니라 했습니다. Mstari wa 8 unasema, kwa hiyo tusiadhimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani, bali kwa mkate usiotiwa chachu. Sikukuu hapa hurejelea Pasaka. Kwa sababu hiyo, dhabihu ya Kristo, mwana-kondoo wa Pasaka, imefanya ibada ya Pasaka hata kuwa ya maana zaidi. 결국 이 유월절이라는 이 예배를 유월절이라는 이 절기를 굉장히 중요하게 지금 만들어 놓고 있습니다. Isingekuwa kwa dhabihu hii, je, tungeweza kumkaribia Mungu? 가까워질 수 있습니까? Kwa sababu ya dhambi zetu mbinguni, tulikusudiwa kutengana milele, lakini kupitia dhabihu ya Kristo msalabani, tunaletwa karibu na Mungu. 이와 같은 십자가의 희생으로 말미암아서 멀어졌던 하나님과 우리 관계를 더욱더 가깝게 해 주시고 과거에는 Hapo zamani 이방인이었고, tulikuwa wageni na wapitaji, 과거에는 외인이었고 lakini sasa tumekuwa nini katika Mungu? 받았던 우리들이었지만 이제 하나님 안에서 뭐가 됐다고요? 하나님의 Tumekuwa wanafamilia wa familia ya 가족이 Mungu. 되었다는 의미가 되겠습니다. 그러니 Hivyo tuna istihaki ya kumwita Mungu Baba. 아버지라고 부를 수 있습니다. 하늘에 계신 우리 Baba 아버지, yetu uliye mbinguni, 이름이 jina 그렇게 lako 이름을 litukuzwe. 예수님 Kuiweka kwa urahisi zaidi, tunaweza kusali sala ya Bwana ambayo Yesu 주인공이 우리가 alitufundisha. 될 수 있었던 것입니다. 그 기도를 할 Ndiyo 자격을 sisi tu 얻게 tunaoweza 되었다는 kutoa 것입니다. sala hii. 그러나 Walakini 과거에는 vipi 어떻습니까? kuhusu wakati uliopita? Tulipozikwa katika dhambi zetu, tulikuwa wageni na wapitaji. 손님이요, 이방인이요. 그러나 Walakini 이제 kupitia 그리스도의 damu 피로 ya Kristo 말미암아서 tumekuwa karibu na Mungu. 더욱더 가까워지게 된 이제는 외인도 Sisi si 아니고 wageni 손님도 tena 아니고 wala wapitaji, bali jamaa wa nyumbani mwake 하나님의 Mungu. 일러주신 그 가르침의 말씀을 통해서 Kupitia hili, je, hatuwezi kuthibitisha umuhimu wa ibada inayofanya ukumbusho wa dhabihu ya Kristo? 이것이 우리에게 있어서 얼마나 중요한 것인가를 다시 한번 확인할 수 있는 대목 아니겠습니까? 이로 말미암아서 Kupitia ibada, uhusiano kati ya Mungu na sisi kama baba na mama na watoto 아버지 huundwa. 어머니로서의 관계가 형성되게 만들어 주신 것이 바로 이 예배입니다. Kwa hiyo maneno msiache kukusanyika pamoja kama wengine walivyo na desturi yana maana gani? 너희는 그리 하지 말라. 그 말씀의 뜻은 더욱더 예배 어떻게 하라는 얘기입니까?
Je, hayamaanishi kwamba tunapaswa kuona ibada kuwa muhimu na tumwabudu Mungu kwa usahihi? Zaidi ya hayo, Mungu atafanya nini kwa wale ambao wamefanya agano naye kwa njia ya ibada? Atawakusanya. Tuone mstari mmoja zaidi katika Kutoka sura ya 25. Kutoka sura ya 25 mstari wa 20. Makerubi hao watakuwa wametandaza mabawa kuelekea juu, yakitia kivuli hicho kifuniko. Makerubi hao wataelekeana wakitazama hicho kifuniko. Weka huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya hilo sanduku la agano, na uweke hicho kifuniko juu ya hilo sanduku. Hapo juu ya hicho kifuniko, kati ya hao makerubi wawili walioko juu ya hilo sanduku la ushuhuda, hapo ndipo nitakapokutana nawe. Hapo panarejelea mahali gani? Je, sehemu hii haielezei kuhusu mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu? Katika patakatifu kuna mahali patakatifu mbele na patakatifu pa patakatifu nyuma. Makerubi wako wapi? Makerubi wako katika patakatifu pa patakatifu juu ya sanduku la agano. Mungu anafanya nini hapo? Anakutana nasi. Siku hii ambayo Mungu ameturuhusu tukutana naye ni ipi? Ni siku ya upatanisho. Mara moja kwa mwaka katika siku ya upatanisho, kuhani huingia patakatifu pa patakatifu na Mungu husema, hapo ndipo nitakapokutana nawe. Hivyo bila dhabihu, yaani bila ibada, kuna uhusiano wowote kati ya Mungu na wanadamu? Hapana kabisa. Kupitia ibada Mungu anatuita sisi ambao tuliwekwa mbali na dhambi na kutuleta karibu naye. Kupitia dhabihu ya Kristo kwa njia ya damu yake, Mungu alitufanya kuwa jamaa wa nyumbani mwake. Kwa hiyo ni lazima tusipuuze ibada kamwe, iwe ni ibada ya siku ya Sabato, ibada ya siku ya tatu au ibada ya sikukuu. Kupitia kila ibada Mungu husikiliza kwa makini maombi yetu na hutimiza matamanio yetu yote. Kazi hii yote inatimizwa kupitia ibada. Ijapokuwa tunashika ibada mara kwa mara, hatupaswi kutoa ibada pasipo kufikiria, bila kujua sababu au mapenzi ya Mungu. Tunapaswa kutoa ibada kwa uelewa. Ili kuabudu kwa uelewa, lazima tujue kama siku ya ibada ambayo Mungu ameahidi kukutana nasi ni Jumamosi au Jumapili, na kama sikukuu aliyoamuru ni Krismasi au Pasaka. Kwa njia hii, je, hatupaswi kutoa ibada ya kweli kama dhabihu ya Abeli? Watu wasiohesabika leo wanashika ibada ya Jumapili, lakini je, dhabihu hii ni sawa na dhabihu ya Abeli inayompendeza Mungu? Je, ibada ya Sabato hailingani na dhabihu ya Abeli? Je, hatupaswi kulielewa hili kwa usahihi na kutoa ibada kulingana na agano la Mungu? Leo tunashika ibada ya siku ya Sabato ambayo ni agano na Mungu. Pia tunaiadhimisha Pasaka. Pia tunashika ibada kwa ajili ya sikukuu 7 katika nyakati 3. Hata utaji mliovaa ni njia sahihi ya ibada ambayo Mungu ameweka kama kanuni katika Biblia. Kwa kuwa Biblia inasema kwamba kutofanya hivyo itakuwa tendo la kutomheshimu Mungu, wanawake wanatakiwa kuvaa utaji wakati wa ibada. Hii ni kanuni ya ibada ndani ya kanisa la Mungu. Je, hii si kanuni ya ibada ambayo imefuatwa tangu enzi ya kitume? Ninawaomba ninyi mwe na fahari zaidi katika kanuni za ibada tunazozishika na kuishika ibada ya kweli, ili tuweze kuwasilisha mafundisho sahihi kwa makanisa yote ulimwenguni ambayo yamepotea. Ningependa kuhitimisha mahubiri ya leo. Asanteni sana.